Hivi ni kweli? Ukizungumzia masta ambao walianza vizuri na walikuwa na reality show zao na zilifanya vizuri sana, uwezi acha kumtaja Chidi Benzi, Lady JD, alafu Wema Sepetu. Hao ndo masta ambao walikuwa na reality show zao kwenye TV na zikuwa zinafanya vizuri sana. In my shoes ya Wema Sepetu iliumiza sana mtaani. Watu walikuwa wanaiongelea, wewe ikifika saa 3 lazima ulikuwa uangalie reality show ya Wema Sepetu, In my shoes. After tunakumbuka Wema Sepetu ulituambia utakuwa na kipindi Wasafi TV mwaka 2018. Sasa hivi ni mwaka 2019, hatuoni hizo harakati. Tukajua kabisa In my shoes ndo itarudi pale Wasafi TV, ila mpaka leo hola. Habari zenu wapenzi wa In my shoes. I know that you guys have missed me so much, lakini I'm back again. Hivi ni